نعم، سؤال لا مش كوليو قبل وقت أميشا توبيتا مولزاجي نسيبا نومبا كجوا دليلي كوهوسو فونغا يا أشورا. جواب كوانبا إمي كوجا حديث يمتومي صلى الله عليه وسلم كوانبا صوم يوم عرفة يكفر سنتين ماضية ومستقبلة وصوم عاشوراء يكفر سنة ماضية. حديث يا أبو قتادة كما أنتم صلى الله عليه وسلم يسمى صوم يسيك يا عرفة إن فوت مذنبي يميا كميويلي وليو بيتا نوجاو نا صوم يا عاشوراء إن فوت مذنبي يمواكا وليو بيتا. حديث يا مبين بكيونا أبو داود ابن ماجة الترمذي نو انجينيو نا مسلم. نعم vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kwamba alipokwenda Madina akawakuta wanafunga Mayahudi siku hii ya Ashura, walipowauliza wakasema ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwokoa ndani yake Musa kutoka Firaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nahnu aula bi Musa minhum, sisi ni tuna haki zaidi kwa Musa kuliko wao, au kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo akawa anafunga siku hii na akawaamrisha Waislamu waifunge, na ilikuwa ni siku ambayo kama ni fardhi ilikuwa imefaradhishwa wakati ule ifungwe mpaka ilipofaradhishwa Ramadhan, yani katika mwaka wa pili wa Hijra, ndipo ikawa sasa kufunga Ashura ni sunna, sio faridha. Na katika mwaka wake wa mwisho sallallahu alaihi wasallam alitamani afunge siku mbili, sio siku hiyo ya Ashura peke yake. Na Ashura ni tarehe kumi ya mwezi wa Muharram, tukane neno Ashura au Ashir. Kwa hivyo siku ile ya Ashura ni tarehe kumi ya mwezi wa Muharram huu ambao tulionao. Kwa hivyo katika mwaka wake wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani afunge ikifika siku hii, siku ya tarehe tisa na tarehe kumi. Akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas iliyopokewa na Muslim na wengineo, la in baqitu ila qabil la asumanna tasi', yani nikibakia mpaka mwakani nitafunga tarehe tisa ya Muharram. Na wenye ilmu wamesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani afunge siku mbili ili apate awakhalif Mayahudi, afunge tarehe tisa, tarehe kumi, sio tarehe kumi peke yake. Na kwa hiyo ikiwa mtu atafanya hili ambalo alikuwa kalitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni bora zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufunga tarehe tisa kwa sababu haikuwa hufika mwezi wa Muharram, akafariki sallallahu alaihi wasallam baada ile hajjat alwada, hakubakia muda mrefu, siku chache baadaye akafariki sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuwahi kufunga hii tarehe tisa pamoja na tarehe kumi. Kwa hiyo ikiwa mtu anataka kufunga Ashura tarehe kumi inamtosha. Kama anataka kufanya vile alivyotamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni bora zaidi kufunga tarehe tisa na tarehe kumi. Ama kufunga tarehe kumi na moja, hii haikuthibiti, ingawa baadhi ya wenye ilmu wamesema kama mtu anataka kufunga apate fadhila zaidi afunge zote siku tatu, tisa na kumi na kumi na moja, na daraja pili afunge siku moja pamoja na Ashura, ima tisa na kumi au kumi na kumi na moja. Au anataka kufunga Ashura peke yake ndo tarehe kumi. Lakini Sheikhina al-Allama al-Qanubi hafidhahullah raa anasema haikuthibiti kufunga tarehe kumi na moja. Mtu ima afunge tarehe ile kumi Ashura, au kama anataka kufanya lile ambalo kalitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio itakuwa bora zaidi kufunga tarehe tisa na tarehe kumi. Wallahu alam. Kwa hivyo tutatosheka na haya kwa leo, na muombe Mwenyezi Mungu atufanikishe kusema iliyokuwa sawa na kutenda iliyo mema, na atuepushe na kila balaa na kila shari. Innahu taala samiun mujib. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.